it was intense. Lakini tunyamaze. Jini wewe ndio umeanzisha hiyo yani ingia. Wewe will do this to a baby. Ujula na mvunja hivi. Ha? Utake ku experience uchungu ya ku lose channel. Aya vipi? Left. Anyway guys. Mkwaje, many means cuz mimi mami sana. Kwa nasemanga sana mingi sana. Sana. Lakini guys, honestly I have missed you so so much. Thank you guys for 156,000 subscribers. Any babe mimi na wewe tunapelekana hivi. Hivi kwa tunapelekana bumper. Naona watu wakisema ni couple goals. Couple goals. Tunapelekana bumper to bumper. So guys, thank you so much for loving us, for supporting us, for being together with us through this journey. We appreciate each and every one of you guys. So karibuni sana. Mimi nasemanga tunaambianga watu karibuni kama tuko church. Of course. But karibuni sana. Welcome to this amazing channel called Jingana. And this is, of course, Vini Flavor, the only artist in Africa. Kuna Vini utoka na Vini. Si afike kwa Vini. Bwana mshaje tu kwa blog. Za Vini, mshaje sikia wasana Vini. Achana na Vini. Watangwa Vini next up. Vini. Ah. Eh. Yeah. Jamaa bora my next. Anyway guys, welcome to the amazing channel Jinganga. No matter where you're watching from, this is the amazing number one YouTube channel in Sub-Sahara. But before everything else, in through two, one, let's go! Jinganga, Jinganga, to the V, to the I, to the N, to the NY. Welcome back to this amazing channel. Guys, as we are shooting right now, it's already on Thursday. Yes. We are already on Thursday, Sahi. As we are shooting right now, it's in the middle of the night and it's on a Thursday. In today's video, it's all about throwing back to those crazy experiences, crazy moments that you might have missed out. I'm all rather in other good words, if I may say. TBT. It's a TBT version of whatever we've been doing and all that. Yeah. But guys, guess what? Sometimes, today we want to specialize so much. Mm-hmm. Of course, we want to TBT nyingu kiangale kwa channel ya G and all that. A lot. Mm-hmm. Almost, kuna videos ngapi, babe? Unajua kwa channel ya 200. Azafika 200, baziko almost. Azafika 200, so ngalie? Najua azafika 200. Aziko almost 200. Mm. But anyway, guys, so today we wanna specialize for kwa kitu fulani. Like, you guys at home, huwa mnaona tukizifanya, maybe jana ni prank, ama mimi na prank and all that. But guys, what really goes on after your experience? Sometimes, guys, let us just be honest. Sometimes I went angry vizuri. Unapata mtu atanuna hata another 5 hours after kufanyiwa prank. Yeah, and guys, we sometimes tukikachini, we love really watching our content. We really enjoy watching our content. Incredible. Oh, you mean miss? Hey, we really enjoy watching our content. And so like, most times we go back and start like, babe, do you remember these times? Babe, do you remember easy moments? Guys, tukiishi kimbo, by the way, guys. Tukiishi kwa ile one bedroom, tukifanya content, ima tukua na... Babe, unajua na simanga tukiishi kimbo ni kama vio soto, unajua kimbo iku. Oh, tukua tunaishi Ruiru. Sema tu Thika Road. Oh, tukiishi Thika Road. Oh, tukiishi our first house, those people that have wameanza na sisi kwa channel, you know that house. Tukiishi our previous house, tukihamia this house, tima tukua ngana... Camera views to use our friends. I wish. No, unga babe ni kwambia to shoot your experience. Yeah. Guys, our very first video, unakumbuka kipile pillows za kiti ndio ka stand. Oh Lord, atakuwa ni stand. Tuna pile pillows hivi ndio kwa kama stand. So anyway guys, on today's video, we want to specifically base on those pranks
zenye zilitutoa roho. Like zile pranks zenye, you think about them and you're like, Grace, that was extreme. Or Vini flavor, that was, oh, ilikuwa too much. But ata mi nianze, because kuna moja yake. Ni mingi zimeni heartbreak. But there is one that broke me down. There is one that I feel I don't want to ever do it. And maybe, and because atakuja huku. Gani hili ya kutukana, kutukana. Si kutukana. Ata ni ya kutukana kina nebs. Ngoja, guys. I hope as we are talking about this and all that, yeah, comment in the comment section. Yes, comment. Please tell us. Kwa hizo prank zote, YouTube jia ameifanya for 1 year and something. Yeah. Mm. Tell us, ni prank gani unakumbuka ili kutoa roho hata kama kavyo. Mente minisemi yangu nilitoa roho personal. Like yeah. Babe, because I is always coming. Because I is always coming for holiday. Please, babe, I am begging you, Jesus. Unajua hizo tumeshoot na video tatu. Video mbili peke. Video mbili. Mm. So ni video gani specifically? Baby, I'm begging in Jesus' name. So ni... do not prank my brother. Izo, you know me, I love you so much. Do not prank my brother. I think guys, let me tell you. Tell viewers what you let me tell you guys, so look at bedroom yo siku. Vini akanyembea aje. And to prank Izo. I was against that idea at first. Because I was telling him, aki Izo ta atalia. He's like, apana. Well, to prank. Guys, let me tell you. My family watched that video and they're like, aki Grace. We will do this to a baby. Guys, you know me and life. I love Izo sana. Wasn't it dented? Because what a baby sermon. Ebu, before we finish, Ebu guys watching your clip first. Okay, watch Ebu, that watch this clip and judge first. Watch the video first and judge. Yep. Nana mekuwa hapa mwisho. Aki mwisho ya fundo. Izo wale TV ni how much? Eh? Apana. Aizo. Ujui nani amevunja hii TV? Sawa. Mbaya ita prank. Daddy ita prank. Ni prank. Si ukweli baba. Baba si ukweli. Oh yeah. Oh yeah. Chukua remote pale. Chukua remote pale. Remote baba tunakuchezea. Chukua remote hapo. Pole baba. Ilikuwa kuja kwambia ilikuwa nini? Prank. Uta prank nini? Unajua prank? Eh? Yeah? Uta prank nini? Unaona ngapi? Hapo. Wapi? Kwa TV. Kwa TV. Sema tumekuprank. Sema tumekupata. Umenipata. Ambia watu kitu, ambia watu. So guys, makosa yangu ni gani hapo? Wow. Ukiambia hizo. Guys, TV. Leo tulia. Guys, have you mmesimeona? Of course, atujaeka video yote mzima. Kama unataka kuwatch the whole video, iku wapa kwa channel. Yeah, go back, utaiwatch. Utaitafta tu wapa pali, utaipata. Guys, tulipanga na my culprit here. Yes, my partner in crime. Guys, endeni mwangalia di intro vya tulifanya. Tulifanya nini? I am not refusing, but before tufanya intro, I was against. Wasn't I? You wasn't? I was against the baby. Maybe I was against. Had it me a babe. Mr. Ipanga kitu na. Maybe stop. Izo, if you're watching this. Stop lying. Izo, I know Izo, you always watch these things. Izo. It was Vinny. Your sister. Baby, it was not me. No, Izo. Hope to find a babe. Hope out atalia. Had you guys tulimwambia, last kwambia akilikuwa prank. Ilikuwa prank. Akitu. Izo broke down. But honestly, guys, it was intense. For pranking Izo, amevunja TV yetu. That was intense. Alafu unajua Izo anajua TV ni ya pesa mingi. So if it will be mchanga. Alafu that if okay, I'm not bragging. No, let me say. Wewe usiseme. Wewe achana mimi na mambo zako za kubrag. Guys, mimi kana farm. Of course, one of those kids when you ni watiifu na mandazi sijui taiput in which words una understand. Izo is one of them. Unachekinga wale watoto wenye akiambiwa hivi afanye ni msikivu. Yeah. Lakini upstairs maturity ya Izo wa huyo mtoto that is what Izo is so respectful. Sana. In fact that ilifika place time analia kuhusu TV ku broken and all that hata mimi nika
pull back kidogo niko na hapana. Hadi ilifika place yenye guys we are accusing him and he knows he has not done it but he's just like ni kweli nilikuwa hapa. Aizo ulikuwa hapa wa mwisho ni kweli nilikuwa hapa. So ni kweli oh lord. So Aizo for the first time me and your sister we are polygamous. Officially before Kenyans we are sorry and your sister will send you something. Mbona yuna inengesha? Wewe kwanza ulikula hadi pesa hizo. Guys Aizo came here. Tema likuwa hapa. Ni pesa yangu na mbea. Nitaambia Monica sister yako. Si ilikuwa na mbea sasa. Monica ngao na watch. Ji. Nilimpea savings. Ni sawa. Aizo came here akakaa na sisi. Ji akamfungulia saving ya kuweka tu pesa twake tu shilingi 10 mbao 20 so 100 bob. Guys, kwenye Aizo alitoka kwenda home. Alisahau savings. Guess who ate the savings? But anyway, Aizo, we love you so much. We can't wait to have you back. Yeah, we can do when is he coming? December. And after they close school. As you are coming back, a lot where more. Where when? A lot more is loading. Baby stop. As this danga is what is a prank. I mean, yeah. But I know he's grown. Even my liqualic. But I feel like I'm not just sitting up. And I just to picture camera watching. Anyway, guys, what do you think about that? Yeah, yo prank. Yeah, Aizo ya ku break the TV screen and all that. Yeah. But please don't try it at home. But unaweza jaribu na watoto wenu. Ah, wewe. Kabla tutoa ajue ni prank it's just try. But don't shoot. Just try. Just try. Anyway, guys, hiyo ndio hapo ya kwanza. Enye one of those enye ulifeel kwa zile pranks tumefanya imekuwa intense. Like si intense ilinivunja roho. Guys and you know after that it back to bembeleza hizo tumtreat nini na nini ndo. That's to say sorry. Guys hizi pranks hazishangi vizuri wewe tu. Unajua mimi na tumemaliza tunasema tu bye bye. After hapo we inakuwa tu babe. Sasa hizo ni vitu gani umenifanyia leo? Nini nini na nini na nini. Anyway guys, ni life. Hadi sasa we don't upload but anyway. Sometimes by the way unapata nyingine imekuwa intense hadi eh babe. Ye tuache. Let us just solve kwanza hii issue ya. Sasa kuna nyingine nitakuja kuapia story. There is one hadi kina Karo na ngojianga kuiona. Gani? Hii yenye babe ulindanganya nikatoka nikaenda kwa kina kwa kina kishu siku. Babe acha. And that was guys that took upload your video. Hadi our caretaker was telling us we are waiting for that video. It was bad. Guys, that was bad. Crazy. That was crazy. Say sana. Mm-hmm. Another one. Gani mob. Mm-hmm. But because of time, guys, allow us just to fanya three. So tumefanya kwanza, tufanya pili, and I'll finish it then. Na uko na nyingi. Ah. Na mbona unataka kusema hii yenye tulitukanana na watu? Guys, do you remember the one that tulitukanana na lakini ni episode ya Kira. Go back utaiangalia hapa yetu. Tukanana na marafiki wetu. Haga ya sungura. Unazunguzi bona. What's up? Hello. Hello Vini. Takataka ya munisipu. Wema chapo wewe. Hawa unanijuzi. Matiti ya basi. Oki niambia zebra. Kutoko na matuzi huko. Imagine Biko, babe Biko ameniita aje? What? Matuzi gani kwako ili stand out? Nani alitukana? Jembeti le apuzi, ya paka, Hezron. Mende, nani alitukana mende kipofu? Ama, Biku. Alinita nini? Mende kiwete. Guys, go back to that prank. Kwa kwa hii video, you'll enjoy. Yeah? I remember the other one. Can I say? Gani? You not said wewe. Mm-hmm. Can I say? Sema. Uwe, uja sema. Guys, let me tell you, even before Keshi and Biko joined YouTube, I was very fresh in YouTube, let me tell you. Yeah, fresh. I was so fresh, guys. Fresh, yeah. I was dedicated to my channel with everything in me, doing my editing, upload them, make sure it's me doing literally everything. Alafu ngamia fulani zikuwa hapa. Ngamia ni nani? Zikashikana yeye. Ngamia ni nani? Zikashikana vini flavor. Babe, ngamia ni nani? Ngamia vini flavor. Wa. Zikashikana ngamia vini flavor. Waingeshi. Babe, was Keshi involved? No, Keshi was not involved. She was. She wasn't. Still was with her. So was she involved? Okay. As long as alikuwa anajua. But main culprit ilikuwa wewe na Biko. Guys, this put they went. Waka delete, wakanitoa email yangu in my phone. Wakasema channel yangu imedeleteka. Guys, do you remember this video?
Do you remember this video? If you don't remember, let us take you back. Watch this. Babe, maze. Ma, lia, sa jo kulia tusaidi. Babe. Tafunga tu chane lingine. Si hata hii tumeanza babe na tukwa get cut together bad. Babe, bata kulia. Babe. Babe. Mwana mbele blame. Si hata za kublame. Hata mimi si niko affected. Hii chane si hata mimi nasaidia. Babe. Hello, Jinga. It's a prank. I don't know how to jokes. Ah, babe. Ah, babe, tulia. Ano ato nakuangalia jiba na utadhani. Hey, babe. Hey, ya. Wazi. Mwambele dako za prank. Ji. Mwambele za prank na ulikuwa unajua. Hey guys, ona watu wanashangaa uko vorada. Guys, let me tell you. Utike ku experience uchungu ya ku lose channel, you have worked hard for. For real. Nah, that's so deep, baby. That's so deep, baby. Babe, you embarrassed me on camera. I was crying like a small kid. Baby, it's not fair. I'm sorry, honey. Squeezy, you can appenda kifu ya daddy. Babe, squeezy kifu yangu nika imekua kubwa. Anyway, guys. Wah, that one. We got G. Come on, watch the full video. Of course, to make a brief one, and go to the full video up on channel G like some months ago. Oh my god. Why did you log me out? I think I've never been so heartbroken. Yeah. We're 50,000 subscribers. And I thought you could join. I'm going to very fresh. So I made, I think, 3 months on YouTube. I'm going to look at 50. Yes, I was at 50. Guys, it was intense. Kubembeleza jia ni kumwelewesha ki babe, I had to do this and all that. But why did you? Aki babe, that was extreme. Babe, nikuwa natafuta tu contest. Imagine, aki babe, ni kudilitia vini flavor. Sinje kwa saa kurudi, mine sahau password. Babe says sahau password. Ndasahau aje password. Babe, nina kucheza mchezo kama uta kubali wewe. Mchezo gani? Nililitia vini flavor. Mchezo gani? Uta nifukuza huku, nitarudi kwetu rumuruti. My baby did lift channel yako. Ni wanne ilikuwa prank. Kuna premier video. Wacha hizo mchezo baby. Bisi kuna premier video. Wewe ulikuwa na premier video. Mimi bisi kuna premier hivi. Wewe ulikuwa na premier. Ni kwa sababu ya premier hiyo siku I remember. Because a video was going live that day you pranked me. Bisi kuna tu aso hivi. Inapotea social media. Kwa guys walienda waka hide me. Hadi nikisearch hivi haikuwa washa hide. Guys, go back to that video and tell us. Tell me, where did I... Nini nilifanya mbaya? Seriously, Team G Bethlehem. Sisi ni wabaya. We always get Team G. Sasa sijui mbona G uzusha. Time tumekuwa extreme kwake. Na yeye time akikuwa extreme kwetu. We should be honest. Ni gani nimekuwa extreme kwa ile niulilia. We should be... Ile mtoto na socks. Ulikuwa nalilia socks. Guys. Wah! Guys, I'm going to move here. Wah! Oh my god! That is when the name Flavian actually came. Ah, guys, to the ones that may walk nanyinyi all this journey, na hope mnaweza relate na hizo stories zote tunasema. If you have joined us maybe the other few months ago, ama hata leo, go back to our previous video. Trust me, you'll enjoy whatever you're doing. You will enjoy our
our videos. You will enjoy. They were amazing. Oh, as in looking back, babe, where were you? Anyway. Uh-huh. So my uncle. Anyway, guys. Mm-hmm. Yangu. Change him to scroll this same. Hey! I'm going to go to the family. Enye bebu isha organize prank. Tulikuwa wapi? Ilikuwa wewe? Ulipanga nani? Moringigi? Si Moringigi. Ilikuwa wewe? Si Morin Sitonik, Rina. Sawa? Nani mwingine alikuwa hapo? Chepto. Exact. Hata iko huku. Ilikuwa kina Hezron. Kwa the Rui family. Guys, tell me ulinita ngamia. Tell me guys, this ngamia and ngamia ingine inaitwa Rina Sitonik ngamia na ngamia ingine inaitwa Chepto. Tulifanya nini? Guys, Chepto alikuwa anajua. Walifanya ni kama wana fight. Uyu na Rina. Ni walikuwa wanatusiana na wanataka kupigana. Baka alikuitaje? Stupid ama sio alikuitaje? Stupid girl. Kila kitu was bad. Mlituka. Guys, sasa hiyo mimi na Ezra. Temi yako kwenda. We, it was intense. Sasa chapter naye unajua chapter ni mbodi sana kidogo ashinda hao. Eh, alikuwa anataka kukunja ji. What was that, babe? Maybe what was that? Really? It just make your heart boil. Aye. Just a little bit. Kito go to. Guys, trust me. After your video, me na zonto talk. Me fanya fighting prank at that time. Madam, wana chachisha ma kelele kwa apartment. Let me tell you, me and Rina, we are so close. Yes, we are close. Mume sema in a funny way. It's not in a funny way. Me no, you are so close. It's because we ni kwa chash nanga kwa kisema ndo maana sema. Asema kama make a date Rina. Then. Okay. Mm-hmm. I know the all. We must look for Kinuthia. Kinuthia, we're looking for you. Kinuthia, baby. Anyway, guys. You come up now to your long lashing every day. It's either Rina or. But okay, she. Yes. But of course, baby, one special thing about you. For what you mean, I do. You are one
Tasemaje, you are one special soul mwenye unakwanga umingina na watu wengi rahisi. Yani tasemaje, in a good way that you have the this soft, netoje? Heart. Soft heart. Like my girl, ni ule mtu mwenye, she knows how to easily accommodate people. Oh, understand? Like, you. One of the attributes ya mina feel wageni wangu atakuwa na enjoy sana. Like, my wife knows how to. Anajua kwa accommodate wa say. Into her space, and that's one special thing I love about her. Yeah, like you know, because you want to say, I can't be a comfortable. No more pets, Siri. Hey, I can't easily. Don't close your eyes. Like me, when I love for real, even friendship. Mm. But not when I hate. Yeah, that's it. But anyway, guys. Today it was just a random video because today in Itongwa TBT. And guys, if you love this segment, please let us know. Kama mtakuwa mnataka tuko tunarudi nyuma kidogo. We can even show you our best moments. Exactly. Best kuna a lot to go back. Kama yeye nilipropozia vinyo akakata ring yangu. Guys, kuna a lot to go back. We can even go back to the house we used to stay. Yes. How about that? Yes. To initiate Bitcoin and Lala and all that as a TBT, yeah. To inspire and to educate. So guys, if you love this TBT segment with Jinongo, please comment. Please comment. We should do more of this. Yes. And again, tell us, ni prank gani kwa hicha nilia G? Isha ikutaka kutoa roo. Because kuna zingia di mna commenting, mna sema, hi, G, Vini, red flag, unafanya jim tu evo? So guys, comment to us in ngilisikia like, wa, Vini and G. Where are you doing? Mbona nishika kama nime nimaliza video. Sawa, guys, nikama masaya, baba imefika. Masa, ebu babe. Sija kuambia, sija kufika. Sija kupema jene wiki. Kuna mzana metoka na ito Sandy. Kababa. Guys. Kababa. Wachana na Sandy. Guys, I was the first person kuletianga Jizo videos. Ate ikuwe nafanywa na Sandy. Guys, we need that broken because the first girl who was doing these videos, ikuwa Sandy. People are attacking her ati anakopi Sandy. So we need that broken na kule. Babe, nilianza nanga na ude makianza. Yes. Mbuna people anasema tu mwingine ndo. Wako kwa Sandy, but kuna demo original. Anakwana kama wanyaka supua hapa. Kababa. Babe, niambi hivyo ndo tufunge video. Hebu niambi. Guys, excuse me nikiona zaidi. Kababa. Kababa. Unapenda kulala. Nitaki. Unapenda kulala. Ongeangi hivyo. Ongeangi aje. Hai kababa. Guys, bye. Ngoja, babe. Bye. Bye, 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 guys.